Karibu sana mkuu. Iko airport anapanda ndege anakwenda. Urabe neza bana ku ruhande kwa abantu bagukurikirana bahari. Umesitisha. Ndio. Hii kazi ni sawa na kutenga nafsi na Mungu. Sasa hivi namaliza pokea simu. Iko airport anapanda ndege anakwenda. Kazi ile mmeifanya kwa fursaha. Maana nilikuwa sitegemei kama mtaweza kufanya kazi vizuri. Unamwongelea huyu? Mkuu, ni mchezo gani unaoendelea hapa? Hivi unashindwaje kuwa makini na kazi ambayo unayopewa? Ondoa hofu juu yangu. Kila panya atakayopita kwenye njia yangu atakutana na mtego mbaya sana. Ukumbuke kitu kimoja. Kuzaliwa ni limoja na kufa ni limoja. Mimi ni Rugamba mtoto wa Makamba. Wasilio nyumbani. Tuko watu tunaojaribu hata kama tumeshindwa. Na wajambazi yao wanaomba pesa milioni 250. Sasa inatakiwa hiyo kazi ufanye saa 24. Na usifeli. Na kuahidi nitakupatia milioni 50. Umefanikisha kumuona. Lakini ghafla amepotea kwenye macho.